Kumbuka nilikuambia kuwa nitakutolea sehemu ya pili ya coronavirus, na ndio hii imetokea jikoni kwa saa huu huu. Tuliachia wapi? Tuliachia kuwa madaktari walikosa dawa ya tiba, lakini ugonjwa huu ukaenea kote. Badala ya kuua na kunyanyasa na kuharibu biashara zote na kuwa haufurahishi watu, na kuwa kuna vitu mingi tutaweza kuzieleza vilivyo kuendelea. Hii ni introduction, kwa sababu vile tunajua kuwa corona inaua na ni si nzuri kwa binadamu. Si kwa vile nzuri, hata inaua na vile, lakini vile kulienea ni kuwa serikali zote imeamua kufunga biashara zote na watu kujua watakula nini. Lakini tutajua kuwa serikali ina mambo mengi ambayo inatuhisi kuwa sisi si watu wambaya. Ni wale wa China ambao walitoa ugonjwa ambao haujulikani na vile inavyoenea kote ulimwenguni. Lakini kwa vile tutajua ni kuwa sasa, kwa sasa, saa hii ugonjwa huu unaenea kuenea. Nasikia Wamarekani watu saa hii wamefika kuwa wamefika 3,624. Utakuta upande huu wa Kenya watu sio wengi, wenye wameshikwa ni watatu pekee, ambao sijui wamepatikana katika humu Eldoretini. Lakini tutajua kuwa huu ugonjwa unaenea kwa kushalimia watu, na huu ugonjwa unatisha na unatisha hadi na tisha serikali. Tutajua kuwa huu ugonjwa waweza kuumaliza na waweza kuisha, tujui ni wapi tutaenea wapi. Watu watatu Kenya ndio wameshikwa nao, tutajua, hatujui zenye kutaendelea kwa sababu. Lakini vile siara inaendelea ni kuwa hii ugonjwa huwezi kukamilishwa, na vile tutakuwa na madaktari wanajaribu, sijui tufanye nini wala tutende nini. Kuwa waluhuu ndio alileta hii maeneo zote ambao zinaua na kufiri watu wetu, ambako unaburu vitu vingi kwa makosa ya watu. Lakini tutaona kuwa hii si ugonjwa, ni virus ambayo imeachiliwa na watu fulani ambao hawajulikani. Lakini sioni serikali kama itajua huo si ugonjwa, ni virus ambayo imeachiliwa na watu ambao hawajulikani kwa saa huu. Lakini ugonjwa unaendelea kuwa wala hauna tiba. Lakini hatujui tufanye nini wala tutende nini, kuwa huu ugonjwa unaua na watu wengi sana. Lakini humu nchini Kenya haujatambaa, lakini watu hatujui watu wenye penye walipitia kuwa kuna ugonjwa huo. Kwa vile sisi tutakuwa ni kuwa ati huu ugonjwa si mzuri wala si mchache, na kuwa sisi ndio tutakaojua venye huu ugonjwa tutauwakabili, kwa vile ama tutausahau. Lakini hapana, tumefungwa, wala watu wananyanyasa, wanasema hakuna chakula, hawawezi funga biashara zao, lakini serikali inatisha. Na hiyo ndio sehemu ya pili ya coronavirus ya, na usikose kujionea sehemu ya tatu ya coronavirus ambayo itakuwa imechacha kuchacha. Usikose kujionea sehemu hiyo. Ewe ukiona hiyo sehemu ikitokea, nitakuambia malaria hiyo. Hautakosa kujionea juu ya vile kitakuwa kutendeka. Ni mimi wako Demas Nyambu. Usikose kujionea sehemu ya tatu ya COVID-19 event. Ikeyeke Gafra Demas Nyambu, mimi wako. Asante sana. All right.